Sasa isikie hii hapa. Mwamba aliondoka kusoma United States, anarudi leo Lagos. Cha kushangaza ni kwamba nyumbani kwao, yani mtaani kwake alipomwacha mchumba wake, mchumba yuko ndani ya nyumba ya baba yake, na sio eti ni mchumba yupo kwa mkwewe. Baba alishamuoa kitambo, ni mama yake wa kufikia. Yani uliondoka ukamwacha demu wako, unarudi ni mama yako wa kufikia, na baba akishapitisha ndoa kitambo, na unaambiwa muheshimu, na ulikuwa unamvulia nguo. Imekaaje hii? Hebu tusaidiane kwenye hiki kisa, maana mimi kimenizidi umri kidogo, labda watu wazima tutasaidiana. Imekaaje hii? Iko sawa ama ni vipi? Sasa iko hivi, tusipoteze muda. Hii inaitwa Movie Bank 1, Movie Tam TZ, kote ni matawi yetu, lakini kuna chaneli zingine zinakuja, maana hizi kazi ni nyingi kiasi kwamba huku hazitoshi, inabidi wewe unaangalia mpaka unasema basi. Iko hivi, Mwamba alikuwa ameenda chuo kusoma, na mzee alimpambania mwanaye akaenda kusoma nje ya nchi, kwa sababu alikuwa anamuandaa kwa ajili ya kuja kutumika kwenye kampuni zake. Mzee ni mfanyabiashara mkubwa, soma kampuni ni tele, akimwandaa mwanaye mali zinakuwa ziko sehemu sahihi. Leo Mwamba amegeuka kuja mtaani, amerudi kabisa mtaani kwake, na baba amempokea kwa shamla shamla, mahaba ni mengi, wamepiga sana stori, na mzee anamwambia vitu vingi vimebadilika. Jamaa anasema yes, naona vitu vingi vimebadilika, mpaka mezani kikaandaliwa chakula. Unajua ukitoka Ulaya, hivi vyakula vyetu tulivyozoea huku Ulaya, hivi vyakula hakuna. Kwa Mwamba alifurahia sana, yani cha kwanza ilikuwa ni huduma ya mezani, kwanza aweke tumbo sawa, alafu stori ziendelee. Sasa katikati ya msosi mzee akamwambia, unajua vitu vingi vimebadilika. Mwamba anasema yes, na umeniambia tutazungumza. Mzee anamwambia moja ya vitu vilivyobadilika ni kwamba nimeoa. Umeoa? Yani ndiyo, nimeoa. Mwamba akasema sawa, si jambo baya, lakini I wish nimuone huyo mwanamke ambaye ameuteka moyo wako mpaka umemsahau marehemu mamangu, umeamua kuoa tena. Yuko wapi huyo mwanamke? Akaitwa dada wa kazi na akaambiwa, hebu muite bosi wako. Dada wa kazi mbio mbio akaenda kumuita madam, mama mwenye nyumba. Sasa chuma inashuka inavyotokeza, mchiza anaitwa Daniel, ilivyofika ikamuita, Daniel, habari yako? Daniel akimtizama bidada anaitwa Ada, akamwambia Ada, unafanya nini hapa? Baba anasema, huyu ndo mwanamke wa maisha yangu, huyu ndio mama yako wa kufikia, yani mke wa pili wa mzee baada ya kufa mama yake. Oya, Mwamba kwanza lilimtoka jicho, alitoa macho kiasi kwamba hakuamini. Yani inawezekanaje hiki kitu? Hakitawezekana kabisa. Mzee, unasemaje? Haitoweza kuwa hivyo. Ada, kwa nini hivi? Hebu niambieni kama mnatania. Mzee anamwambia sio utani, na Ada anasema sio utani, mimi ni mama yako wa kufikia. Sawa kijana, kuwa na mipaka. Mwamba anasema hebu ngoja, mnataka kunichanganya. Yani mamangu vipi mzee? Mbona sielewi. Huyu mwanamke yani huyu, yani demu wangu mimi ageuke kuwa mamangu vipi? Yani unawezaje kumuoa demu wangu? Mzee, ulikuwa mjui demu au? Demu anamwambia unasemaje? Hebu naomba uniheshimu, mimi ni mama yako, tena usiniongelee hivyo. Chiza akasema, nyie vyovyote mnavyofanya hamwezi mkaja kunitia ujinga kama huu kwenye kichwa changu nikauelewa hata siku moja. Mimi niondoke, nimwache demu wangu, nirudi nimkute mama yangu. Ilimvuruga Mwamba, chakula akikuendelea kupita, akaona wewe sio kweli. Akamtafuta kwanza huyo mwanamke, watu wawili kwanza waongee kwanza. Wewe unasemaje? Yani kwa tumetoka kwenye mahusiano mpaka umekuja kuwa mke wa babangu, kwa nini umeamua kunifanya ubaya kiasi hiki? Mimi nilikukosea nini wewe mwanamke mpaka umeamua kunifanyia hivi? Najua it's okay, una tamaa, si ndio? Umeamua ili uingie naye kwenye ndoa ili iwe rahisi kukamata hizi mali, si ndio? Wewe una tamaa. Watoto wa kimaskini nyie mna tamaa sana, mkiona wazee wenye hela mko tayari kumvulia nguo mtu yote, haijalishi umri, ili mradi mpate pesa, si ndio? Tamaa ndo zimekuleta hapa. Sema sasa, unachokitaka ni mali. Mwanamke alimgonga kofi na akamwambia, uniheshimu mpuzi wewe, mimi ni mama yako, kuanzia leo usivuke mipaka, mimi ni mke wa baba yako, umenielewa? Mwamba hajaamini. Eti anasemaje? Ni mke wa nane? Oa, hii ngoma ilikuwa ni ngumu sana kiasi kwamba vitu havikai sawa. Kumekucha asubuhi, kuna G-Wagon hapa. Mwamba amewambia waisafishe, anataka kutoka nayo. Mama naye anashuka, anamwambia vipi, kwani hiyo gari? Anasema bosi ameniambia, bosi Daniel ameniambia nimsafishie hii gari, anataka kutoka nayo. Mama akamwambia, msafishie hiyo Range, hiyo G-Wagon mimi nataka kutoka nayo, kwa hiyo nitaitumia mimi. Mwamba anarudishiwa ripoti, anaambiwa mke wa bosi amesema yeye ndo anatoka na hii, wewe chukua hiyo Range. Oya, kaliibuka kamzozo hapa, kaliibuka kautata, watu walitoleana maneno ya shombo hapa. Na mwanamke akamwambia, wewe una shida gani? Nisikilize nikwambie, hapa ni nyumbani kwangu mimi,
mali za baba yako ni za kwangu, ikiwemo na haya magari ni mali zangu mimi. Kwa mimi ndo nitakayeamua nataka kutoka na gari gani, nataka kutoka na gari ipi. Sawa, kama unahisi na wewe una mbawa, katafute kwako, kuwa na mke wako, utawale vitu vyako, usiniletee umiliki hapa kwenye vitu vyangu. Mwanamke akapanda kwenye G-Wagon ikawaka, akaondoka. Mwamba hajategemea kabisa, akaondoka kuja kumwashia moto baba yake, kwa sababu alichofanyiwa yeye anaamini ni kama udhalilishaji. Mzee, mimi kwenye nyumba yangu kabisa, mwanao wa pekee kabisa anafanyiwa vitu kama hivi na huyu mwanamke? Ni kweli? Yani mimi nimemwambia mtu aandae gari nataka kutoka nayo, yeye anakuja kuniambia gari ni za kwake, yeye anatoka nayo hiyo gari, si ndio? Kwa mwanamke yani hiki. Mzee anasema taratibu, hebu muaddress vizuri, ni mke wangu, so ni mama yako wa kufikia, hebu usivunje mipaka, yani heshimu mipaka yako. Mwamba hataki kuamini kabisa hizi story, na wakimwambia hizi story za mama wa kufikia ndo wanamvuruga Mwamba, anapagawa, anachanganyikiwa kinoma. Sasa bidada anarudi, anasikia mzozo unaendelea huko ndani, kijana na baba yake. Baba anamwambia kijana awe na mipaka na sija kavunja mipaka kabisa kwa mkewe, na muheshimu kwa sababu ni mke wa baba yake, aanze kumuona kama mke wa baba yake, ache mambo ya kipuuzi. Mwamba kwa kuwa ametoka Ulaya, alikuwa anasoma Ulaya, inabidi sasa hivi aishike mikoba ya hii kampuni, kwa sababu hayo ndo malengo yaliokuwa ya mzee wake. Akasome ili aje aishike mikoba ya hii kampuni, aendelee mzee alipoishia. Sasa mchezi amerudi, kimbembe kikaja hapa. Alipokuja kukutana na wafanyakazi kwa ajili ya kumwambia mipango na malengo na namna gani ana malengo ya kufikisha kampuni mbali, ataipitisha njia zipi, watapitia wapi. Sasa Mwamba akaanza kumwaga nondo. Oi, mwanamke alikuwa amejipanga kumpangua, alimwaga nondo, mwanamke akampangua. Mwamba akaonekana mjinga kwenye hichi kikao, kwa sababu mwanamke ana mawazo na mipango mikubwa ambayo ina uwezo wa kuisaidia kampuni kuliko yeye alotoka kusoma Marekani. Mwamba akaona huyu mwanamke ananitafuta nini? Huyu mwanamke mbona anataka kuniharibia kila kitu kwenye maisha yangu, yani kila ambacho najaribu kufanya. Ametoka kunivuruga nyumbani, sasa hivi amekuja kunivuruga kwenye kampuni. Manake yeye ndo anataka aonekane anajua, yeye ndo anataka aonekane ana nafasi ya kusikilizwa kuliko hata mimi, si ndio? Mchizi alipagawa kiasi kwamba akashindwa kurudi nyumbani, akatafuta kwanza sehemu aende apate moja moto, moja baridi, tulize akili yake, kwa sababu ex wake anamchanganya sana. Baada ya kugeuka kuwa mama yake wa kufikia, anamvuruga. Wakati akiwa anapata moja moto moja baridi, kuna pisi moja ilikuwa imekaa hapa pembeni. Ipisi ikamsogelea Mwamba, na ilivyomsogelea Mwamba ikaja kumwambia, vipi, unaonekana kama hauko sawa, unakunywa kinywaji lakini unaonekana kabisa au feel ladha hicho kinywaji unachokinywa, kuna nini? Mwamba hakutaka hata kuficha, akasema, demu wangu wa zamani ameolewa na baba yangu, amekuwa mama yangu wa kufikia, ananichanganya kinoma. Mbaya zaidi ni kwamba ananivuruga nyumbani, leo kaenda kunivuruga mpaka kwenye kampuni, mali za baba yangu mimi, ambapo natarajia kuwa mrithi wa baba yangu. Kanifanya nimeonekana ni mjinga kizibo, ambacho sasa hata akiwezi kukabidhiwa tena ile kampuni. Kanichanganya kila upande. Mwanamke akasema, wow, unaongea story ambayo kiukweli inafikirisha. Story yako hii ni noma, na unafikiria nini? Mwamba akamwambia, sijui nafikiria nini. Mwanamke akamwambia, fikiria kisasi, ndio kitu pekee kitakachokusaidia. Jamaa akaona kisasi, unaongea vitu unavyoelewa, unamaanisha nini? Demu akampa business card na akamwambia amtafute, atampa mipango, mbinu na namna gani ana uwezo wa kumshinda huyo ex girlfriend wake. Hatotoboa kabisa kwenye mipango atakayompa. Bidada akajitenga, akatembea. Mchizi akarudi nyumbani, yuko chakali, amelewa huyo. Anaingia ndani, mzee anamwambia, unaingia kwenye nyumba yangu ukiwa umelewa, si ndio? Dogo anamwambia, ulitegemea nifanye nini? Ulitegemea nifanye kitu gani ikiwa umeingiza hii mtu hapa ndani, inakuja kunichanganya kila upande. Mbaya zaidi, inaenda kunichanganya mpaka kwenye kampuni. Inanitoa mimi akili, naonekana kama mjinga, naonekana hii takataka hii inanifanya. Baba akamwambia, koma kijana, unajua unaongea na nani? Unaongea na nani? Unaongea na mimi, mke wangu. Katika hiyo unaongeleaje hiyo lugha kwa mke wangu? Unajua kama huyu ni mke wangu, huyo ni mamako, natakiwa muheshimu. Mzee alizungumza mpaka akapandisha sukari. Wazee sukari zao ziko karibu. Sukari ilivyopanda, mwanamke akamshusha chini, leteni maji jamani. Akapewa maji. Hii shughuli ikawa imeisha. Kukakucha asubuhi, ni mtifuano humu ndani. Mama anafika jikoni, anakuta maagizo ya chakula alichosema kipikwe sicho kinachopikwa, kuna kitu kingine kinapikwa hapa. Nini kinachoendelea? Nini hiki mnapika?
walinzi sijui mabeki tatu hao wanaanza kujikanyaga. Unajua tajiri bosi Daniel amesema mumpikie nini? Ratiba ya chakula humu ndani inasemaje? Inasema leo tunakula ubwabwa, sasa hivi nini mnapika? Haya, shusha, toa jikoni, fata ratiba. Ubwabwa, mboga za majani, ni samaki, ni nyama, weka mezani, anayetaka kula ale na asiyetaka asile. Alafu nisikilizeni niwaambie vizuri. Mimi ndio mama na ndo mwanamke humu ndani. Mama mwenye nyumba naongea. Mmenielewa? Kuanzia leo majukumu ya humu jikoni mimi ndo nitakayewapa maagizo na si mtu mwingine awe yoyote. Niulizeni mimi kwa chochote mtakachoambiwa kabla mjathubutu kufanya. Vijana, kutakucha asubuhi kila mtu yupo kijijini kwa mama yake. Nimeeleweka? Sawa bosi, tumekuelewa. Sawa bosi, tumekuelewa. Ikafika muda wa chakula. Mwamba anashuka chini, anashangaa kuna maubwabwa yamewekwa hapa. Akamuuliza mpishi, vipi? Mbona sielewi? Nini hiki kimepikwa? Kwani anasema tumepika ubwabwa. Ubwabwa sasa nani alokuomba ubwabwa? Nilikwambia unipikie kitu gani? Mwamba anasema mama ndo alosema tupike ubwabwa. Anakwambia mama alisema, mimi kwa nilivyosema mama akasema mimi ndo lowazuia. Nisikilize nikwambie, kama unataka kula utakula. Hii nyumba ina utaratibu na namna inavyoendeshwa, sawa? Utaratibu hii nyumba hujaanza kutengenezwa baada ya wewe kuja. Tunaishi chini ya utaratibu tuliojiwekea. Kwa utaratibu unasema hivi, tutakula ubwabwa. Kwa kama unakula ubwabwa utakula. Kama hujisikii kula ubwabwa utajua mwenyewe. Na ni vyema ukaanza kula kwa sababu chakula kinapoa. Mwamba akakisusa chakula akaondoka, akaona mwanamke mbona ananivuruga. Mwanamke ananipanda kichwani. Akachukua simu, akachukua business card ya yule dem, akampigia akamwambia, huyu mwanamke ataniua. Huyu mwanamke ananipandisha sukari. Hebu nipe mipango. Mimi nafanyaje? Nataka nimshinde huyu mwanamke humu ndani kwa sababu anakoelekea ni ananishika kunako. Mwanamke akamwambia, si alikuwa ex girlfriend wako? Sasa sikia, hebu nikaribishe nije hapo nikuoneshe. Akakaribishwa kweli, mwanamke akaja hapa, akaja kama mpenzi na Mwamba akaanza kuoga naye kwenye swimming. Wanacheka, wanafurahia mapenzi huko. Huwezi ukaamini mwanangu. Mke wa baba roho inamuuma, anachungulia, anasema sitoruhusu nivunje moyo wangu kiasi hiki. Kwa nini unanifanyia hivi? Eti yeye inamuuma Mwamba akaleta demu wakati yeye kaoana na baba yake. Mwamba havimuumi. Mwamba alitumia huo wasaa na bidada, walikaa wakazungumza sana, mambo yalikuwa mengi, muda ulikuwa mchache, na akaingia na ule demu mpaka ndani. Wanaelekea huko chumbani, wakazagamuana. Hiki kidemu kikamsogelea, kikamwambia na kuona upo. Wow, ndo huyu. Hauna haja yote ya kujitambulisha na kujua tayari. Ex girlfriend wako ambaye aliingiwa na tamaa za mali akaamua kuolewa na baba yako. Wanawake wana tamaa kabisa. Yaani wewe umekula na baba yako anakula. Huyu mwanamke ni mbaya. Wanawake wengine ni wachafu. Aliongea maneno ya karabi, dada alimwacha kofi. Anataka kulirudisha, baba akatokea akamwambia, we usije ukathubutu kumpiga mke wangu kofi. Nataka kumpiga mke wangu kama nani? We ni nani unaingia ndani ya nyumba yangu afu unataka kumpiga mke wangu? Mwamba anamwambia baba yake, huyu ni demu wangu nimemleta. Sasa demu wako ndo anakuja kumpiga mke wangu? Hujamwambia? Au anatakaje kumpiga mke wangu? Sikiliza, iwe mwanzo na mwisho. Usiniletee vijitu vya ajabu ajabu humu ndani. Alafu sikia, tena mjiheshimu. Mzee akateleza, kidemu kikaona humu ndani wanapiga makofi kama Asumani makofi. Kikadia kumind Mwamba. Mbona nimepigwa pale makofi mbele yako? Demu wako ule zamani amenipiga makofi na upo pale hujafanya. Mbona unataka nifanye nini? Yule sasa hivi ni mama yangu. Ulitaka nimpige au ulitaka nifanye kitu gani? Ulikosea wewe naye, ulivuka mipaka, uliongea vibaya. Binti akamwambia, amenipiga kofi. Ipo siku atakuja kulijutia ili kofi alonipiga, kwa sababu sitomwacha salama, lazima nile naye ngoma draw. Baba akasogea hapa, binti akamwambia, samani sana mzee, nimekukosea najua. Mzee akamwambia, usijali. Kwani umefanya nini? Anamwambia, nimempiga mpenzi wa mtoto wako makofi. Mzee akasema, wewe ni mke wangu na amekukosea adabu. Mtu akimkosea adabu mke wangu anastahili kuadhibiwa. Kuwa na amani, ulichokifanya hata hujakosea. Binti anaendelea kujipa amani. Sasa hawa mabeki tatu wanajiuliza humu ndani, mbona kumegeuka, hakueleweki. Ulingo wa ngumi sio ulingo wa ngumi. Humu ndani sasa hivi kuna heka, mikelele ni mingi kweli. Watu hawaelewani hawa. Sijui kuna shida gani. Binti akasogea ofisini kwa Mwamba na akaja kumpa mipango. Akamwambia, hebu leta hiyo proposal yako nione mipango yako uliokuwa unaenda kuwapa, ulifeli wapi? Baba. Binti alimpa mipango Mwamba ambayo akiifanyia kazi ataenda kuwachanganya ile bodi ya wakurugenzi. Bwana we,
Mwamba si akaichukua ile mipango akaenda kuipresent. Alivyoenda kuipresent, Mwamba akaonekana ameongea kitu kikubwa kiasi kwamba mpaka kila mtu akampigia makofi na akaona hii idea ndo idea ambayo tunaitaka tuondoke nayo na itatuvusha kutupeleka kwenye nchi ya ahadi, nchi ya maziwa na asali. Mwamba akaonekana na akili timamu. Lakini cha kushangaza, binti anayeshirikiana na Daniel, huyu binti anatumika. Yaani kuna mzee mmoja ambaye yupo kwenye beef kubwa sana, anaitwa mzee Emmanuel. Yuko kwenye beef kubwa sana na baba yake na Daniel. Hawa ni wahasimu wa kibiashara, wanafanya kampuni ambazo zinashabiana kwenye biashara. Lakini sasa baba yake Daniel ameonekana kufanya vizuri saizi na tenda nyingi za serikali anazikamata baba yake Daniel. Kitendo hicho kinamsababisha huyu mzee Emmanuel kuwa anaumia na kuona babake Daniel wai michongo yote anaipata yeye, kwa nini yeye michongo haiji kwake? Kwa hiyo anatafuta namna atakavyoenda kumdestroy babake Daniel. Namna ya kumdestroy ni vipi? Amemtumia huyu binti. Huyu binti ni mtoto wa kaka yake, kwa hiyo huyu binti anafanya kazi na babake mdogo kwenda kudhoofisha upande wa pili wa zile kampuni ambazo ni maasimu na huyu Mwamba. Anatumika na Daniel hajajua. Daniel anajua demu ni msaada, kumbe demu anakuja kukusanya mipango kwa maadui zao, anataka aende akaishushe ile kampuni, ikiwepo ni pamoja na ile proposal ambayo amepewa Mwamba. Endapo kama ataifanyia kazi wamepotea, inaenda kuipeleka kampuni kuwa kwenye hali mbaya. Mwanamke anajaribu kupitia, anachanganyikiwa. Plani ni kubwa kweli, lakini anamjua Daniel ni kizibo. Daniel amepata wapi plani kubwa kama hii? Nani yuko nyuma ya hii plani? Kila akimchungulia Daniel yuko karibu na hiki kidemu. Hiki kidemu ni kinani? Kinafanya nini? Mwanamke alifikiria akaona yes, majibu yataongea tu. Ni lazima tutajua ukweli huyu mwanamke ni nani na anafanya kitu gani. Oya, kuna muda mwanamke akimtizama Daniel anakumbuka good memories ambazo aliwahi kuwa nazo huko nyuma. Yaani unajua kuna zile moment kwenye mahusiano huwa zinakuwepo, mnapitia moment fulani hivi unyama. Ukimtizama mwenzako hata kama umeamua kumove on, kuna namna unajikuta unakumbuka. Lakini sasa hata ukikumbuka, ushakuwa mke wa baba yake, utarudisha, utapasha kipolo, itakuwa ngumu. Daniel kumekucha, kakikamata tena kimada chake kakileta. Leo amekifikisha hapa. Mwanamke akamwambia, we binti, hauruhusiwi kuingia ndani ya nyumba yangu, baki hapo hapo ulipo. Mwanamke anasema, we kama nani? Yaani unahisi siku ile ulivyonipiga kofi nikatulia, ulihisi umeniweza? Sasa sikia, naingia ndani nione unakuja kunifanya nini? Unajiona we ni nani? Unajisi we kama nani? Mwanamke asimalize maneno, mama alichukua mimaji, alimwagia mimaji bwiti bwiti kuda dadeke. Mwanamke akaloana, alimaini kinoma. Daniel akaingia ndani, wangu anamwambia, baba umeona hiki mwanamke vitu kinachofanya? Angalia kilivyomwagia demu wangu maji huko, kimemloanisha mwili mzima. Kwa nini? Lakini akamwambia, wewe hebu koma kwanza. Unamwongeleaje hivyo mke wangu? Haujui kama ni mke wangu? Unakuja mbona uongei kwa adabu? Hebu zungumza. Unamwongelea hivyo mama yako au? Akamwambia, sikia, kuja mama. Unaongea wewe, mimi sina mama kama wewe. Mama gani kitu gani? Afa anakuja, oh jamani, kuna nini kinaendelea? Unaona? Anajifanya kama ajui kinachoendelea. Yaani amemwagia mchumba wangu maji. Baba alipandisha sukari tena. Baba akianza kufoka sukari inapanda. Alipandisha sukari mpaka akakaa chini, ikabidi waachane na hilo waendelee mbele. Leo wakakutana maasimu wawili hawa, wanawake ambao wameshindwa kuelewana kunako nyumba moja. Walivyokutana leo wakaleteana mashauzi, tambo ni nyingi, lakini binti akamwambia mama yake Daniel wa kufikia, akamwambia, nisikilize nikwambie, unahisi ulifanikiwa sana tukio lako lolifanya siku ile, si ndio? Kuna matukio mawili umeyafanya. La kwanza ulinipiga kofi, la pili ukanimwagia maji. Naomba nikutangaze kama mshindi kwenye hayo matukio mawili, ila naomba nikuandae kwa sababu yajayo yanafurahisha. Matukio yangu huenda yakakufurahisha zaidi kuliko ya kwako. Sikia, jiandae kwa vita inayokuja dhidi yako, kwa sababu nimejipanga na ninajua wapi nitakapoenda kukudhoofisha. Mwanamke anamwambia, kaa mbali na nyumba yangu, kaa mbali na familia yangu. Mwanamke akamwambia, sasa sikia, huko nako niambia nikae mbali, ndo nishasogelea karibu na nazidi kusogea karibu zaidi. Binti akateleza akaondoka. Ukweli ni kwamba huyu mke anachanganyikiwa, anapagawa kiasi kwamba kuna vitu haviko sawa. Anamwaza huyu binti ni nani? Bwana we, mwanamke akaja kunako hii nyumba. Hapa kuna mtoto. Huyu mtoto ni nani? Huyu mwanamke kumbe ana mtoto, alafu huyu mtoto amempangia sehemu nyumba, amemficha, anaishi kwa anti yake na hataki kabisa mtu yoyote ajue kama ana mtoto. Na maana hata ile familia haijui kabisa kama huyu mwanamke ana mtoto. Huyu mwanamke atakuwa ameenda kwa ajili ya kuchuma pesa za ule mzee ama vipi? Na huyu mtoto ni vipi? Anasema, anti, nashukuru sana kwa kunitunzia mwanangu.
naomba siri iendelee kuwa vile vile. Hata shuleni wasije kujua kabisa kama huyu mtoto mimi ndo mama yake. Sitaki mtu yoyote ajue kama huyu mtoto mimi ni mama yake. Naomba nisaidie. Anti, nashukuru kwa msaada unaonipa. Anti anasema chochote utakachotaka mimi nipo na nitakusaidia. Hatuwezi kukwama wala hatuwezi kufeli kabisa. Binti anaendelea kumpetipeti mshikaji huku akiendelea na mipango yake pamoja na baba yake mdogo kuangalia namna gani udhaifu wa Mwamba watautumia kwenda kudestroy kampuni ya baba yake, huku Mwamba asijue chochote kinachoendelea. Mchizi akaenda kumwambia baba yake kutokana na kinachoendelea, mzee, nimekuomba mara nyingi sana tuzungumze, unipi nafasi. Imefika wakati nawaza inatakiwa niondoke pale nyumbani nikakae mbali niishi maisha yangu, kwa sababu kinachoendelea Misri kinacho, alafu wewe unaonekana kama unakifumbia macho. Mzee akasema unataka tuongee nini? Akasema tuongee hiki kwanza. Mzee, yule demu kujua kama ni demu wangu? Ukujua mimi nilikuwa na mahusiano naye? Imewezekanaje umeenda kumuoa? Mzee anasema mimi sikujua, hakuniambia. Wewe ndio umekuja kuniambia kama ni demu wako, sio mimi ningefanya. Kaambia sawa, ushajua sasa hivi. Umefanya nini? Baba, unamchukua mwanamke ambaye mimi nilikuwa nalala naye uchi. Unaenda kulala naye uchi kwenye kitanda cha mamangu. Kweli? Kwenye kitanda cha mamangu yule mwanamke anaenda kulala. Kweli? Ina maana mamangu anashare kitanda na mwanamke wangu? Baba alimfokea tena, mambo yakawa mengi, wakashindwa kuelewana. Mambo ni mengi kweli. Hii familia kuelewana ni ngumu sana. Mzee akiwaangalia hao watu wanavyopishana, yeye mwenyewe anasema humu ndani ipo siku watakuja kuumizana. Mchizi akamfuata huyu mwanamke akaja kumwambia, unajihisi umeweza, si ndio? Unahisi umeniweza kabisa, kila ambavyo unafanya unajaribu kuniblock, si ndio? Mwanamke anamwambia, hatimaye nimekuwa mimi ndo mke wa baba yako, sasa mama mwenye nyumba. Jamaa akasema mimi ndo mtoto. Sasa tutaona kati ya mimi na wewe nani atakayebaki mwanafamilia halisi humu ndani. Hili tutakavyolimaliza. Wana ni wanazidi kutambiana humu ndani, watakuja kuumizana, watakuja kuuana. Sasa leo mama akiwa kwenye mizunguko yake, kuna sehemu akapita, kuna mgahawa aende akale, anashangaa kumuona yule demu ambaye anakujaga pale na Daniel, kama demu wa Daniel amekaa na yule asimu wao kwenye biashara. Huyu mzee Ima ambaye ni mpinzani, mshindani wake mkubwa. Yani unamuona mwenyekiti wa CCM amekaa na mwenyekiti wa Chadema Chemba, wanazungumza. Hao watu wanazungumza nini? Mbona huku tunaona kama wanataka kuuana? Mwanamke akaona hapa kuna kitu hakiko sawa. Hawa watu wawili wanokaa pamoja wanazungumza, alafu huyu mmoja anarudi huku anajifanya ni mwenzetu, au anatusnichi au anatumwa. Ina maana kuna kitu hakiko sawa. Ikabidi aende kurudia kupitia ile proposal ambayo Mwamba alileta, Daniel alileta, wanataka waifanyie kazi. Ikoje ile? Bwana we, alivyoipitia hatua kwa hatua, anasoma kifungu kwa kifungu, akaja kugundua ile proposal iliandaliwa upande wa kule, na ile proposal kama wangeifuata walikuwa wanaenda kuichoma kampuni. Oya, hakuamini mwanamke. Akamfuata Daniel, akamwambia Daniel, tuachane na tofauti zote tulizo nazo, hii kwa ajili ya kampuni. Hivi unamjua yule demu wako vizuri? Unamjua yule demu anatokea wapi? Akamwambia unamaanisha nini? Akamwambia sikia, anashirikiana na Chifu Emmanuel Anaya. Anashirikiana naye? Haitawezekana. Inawezekana? Akamwambia wanajuana vizuri, mimi nimewaona na nina ushahidi. Jamaa akasema haitawezekana, kwa sababu jamaa anamjua huyo mzee, ni asimu wao mkubwa sana, ni watu ambao wameleteana shida sana na baba yake na wanashindana kinoma, yani kiasi kwamba mpaka usalama wao huwa wanatishiana. Mchizi akapewa ushahidi wa video, hakuamini, alipagawa. Usiku kwa usiku alienda kumtafuta yule mwanamke, akamwambia oho, kwa hiyo kumbe wewe unajuana na Emmanuel Anaya, si ndio? Unajuana na anakutumia, si ndio? Binti akasema kwa hiyo umeamua kumwamini yule mwanamke, si ndio? Umeamua kumsikiliza, hutaki kunisikiliza mimi. Akamwambia nijibu swali langu, unamjua huyu mtu naye kuuliza? Binti anasema kwa kuwa umeamua kumsikiliza yeye, hutaki kunisikiliza mimi, basi amua. Akamwambia sikia, nataka unijibu, yule mzee mnajuana naye, anakutumia, si ndio? Binti akasema ndio, amenitumia kwa sababu mwenyewe na malengo yangu nataka kufanikisha, kwa hiyo ndio maana nimeamua kutumika. Jamaa anasema oho, kwa kumbe mimi nilikuwa natumika, ulikuwa unanitumia mimi kutaka kudestroy kampuni yetu, si ndio? Binti anasema sasa ningefanyaje wakati wewe ndio ulikuwa mtu dhaifu pale? Mwamba alijiona ni mpumbavu, aliamini amepata mtu anayemwamini, anaamini kabisa ni mtu ambaye anaenda kuvuka naye, anafika naye kwenye nchi ya ahadi. Kumbe kila mtu yupo kwa maslahi yake. Mchizi akaona haya maisha, usimwamini mtu. Akaja kumgongea mlango mama yake wa kufikia, na akamwambia anaomba wazungumze, aingie ndani wazungumze. Akamwambia nisamehe sana,
kuna kila sababu ya kutaka kukuomba msamaha, kwa sababu nilikokuwa naenda kampuni ningeitia kiberiti, maana sikuwa nashtuka kabisa kama natumiwa. Yule mwanamke kumbe kweli alikuwa ametumika, na yule mwanamke alikuwa amekuja kwa ajili ya kunikamata mimi tuiangushe kampuni yetu. Mimi sikujua kabisa. Binti anasema mimi nilijua, lakini bwana we, wameangaliana hapa, mwamba akamdaka mama yake wa kufikia, kamlamba mate. Oya, huyu jamaa ana hatari, anataka kushia na babake. Mama anasema sio sawa, hebu ondoka. Mama mwenyewe amepagawa. Yaani ukweli ni kwamba hao watu bado wanapendana. Mzee anachokifanya humu ndani atakuja kumpa lawama mwanae, kwa sababu kitakachoendelea humu ndani, mwamba ataanza kumla mama, huku mzee bado anaendelea kumla. Hapa sasa wakaanza kidogo hata kuzungumza, lakini hali ya mapenzi imesharudi ndani yao. Kila mtu anajiona anahatia kwa mwenzie. Mwamba anasema nisamee kwa kilichotokea jana usiku. Jamaa anasema hebu kisije kutokea tena. Hebu tuachane na hivyo vitu sasa hivi. Hebu tuangalie namna gani tunaweza tukapambana na kampuni. Tuangalie namna gani tuna focus na kuisaidia kampuni iende mbali. Jamaa anasema kweli uko sahihi, lakini Mwamba kukaa karibu na huyu binti anashindwa. Anakumbuka vitu vya zamani. Anaona kabisa ni mwanamke wake, anastahili kuendelea kuwa naye. Mwanamke anampenda Mwamba, anashindwa, lakini ndio hivyo, ameshakuwa baba yake. Ameshakuwa mke wa baba yake. Anafanya nini? Mwamba leo anamkuta mwanamke amekaa anazungumza video call na mtoto, na anasema mwanangu, nimekumisi sana. Vipi? Nitakuja kukusalimia. Anti ya jambo. Kuwa mtoto mzuri, alafu ukimaliza mtihani utaenda kwa bibi yako kumsalimia. Mwanangu, wewe ngoja. Kumbe una mtoto wa siri umemficha. Naambia unaongea kitu gani sasa? Unaongea kitu kwa nini sija kusikia? Nilikuwepo na nimesikia kila kitu toka mwanzo. Una mtoto umepiga chini. Vipi? Hilo jibaba lako linajua kama una mtoto? Sugar daddy wako anajua kama una mtoto? Au hivi ndivyo ulivyomdanganya? Kumbe una vitu vingi unafanya sirini. Kwa umekuja kutuvunja, umekuja kutudhoofisha, una mambo mengi unafanya sirini, si ndio? Sasa sikia, sitakuacha ukatoboa kwenye hili. Nimepata pa kusimamia. Oya, mubaba wako lazima atajua kama una mtoto. Mwamba akaondoka mbio, kaja kwa baba yake, akamwambia mzee, malikia wako, mwanamke wako, kipenzi chako unajua kama ana mtoto asili amekuficha? Baba akasema ndio, najua ana mtoto. Jamaa kwanza akaganda. Ni maana hadi wewe unajua kama ana mtoto? Ndio najua. Na huyo mtoto ni mjukuu wangu. Mjukuu wako? Yaani kivipi mjukuu wako kivipi? Ni mtoto wa mwanangu. Unasemaje? Ni mtoto wa mwanao vipi? Mbona sikuelewi? Yaani ni mwanangu mimi au? Mzee akamjibu ndio, ni mtoto wako. Wewe ngoja. Baba, kwa mimi na mtoto na ukuwe kuniambia? Yaani na mtoto mmekaa kimya, mniambii, mko kimya. Mwanamke ana mtoto, unajua kabisa kumbe hadi ana mtoto wangu umemuoa. Mzee alisimama akamwambia, wewe ni mpumbavu. Wewe ni mjinga, hauna akili. Wewe ndio unakuja kuniuliza mimi una mtoto, ulinitia mimba mimi? Mimi ndio nilonitia mimba nikamzaa huyo mtoto hadi uje kuniuliza mimi? Mimi ndo nikujibia wewe kama una mtoto? Wewe hujui kama una mtoto? Wewe mtoto hivyo umechanganyikiwa au? Wewe hauna akili wewe. Tena sikia, leo ngoja nikwambie kitu ambacho sikuwahi kutaka kukwambia. Unaona huyu mwanamke, mheshimu sana. Mheshimu sana. Huyu mwanamke umemtia mimba ukakimbia ukamwacha. Unalijua hilo? Hivi unajua namna gani amehangaika, ameteseka yeye mwenyewe kuilea mimba mpaka amemzaa huyo mtoto? Sikia sasa nikwambie kitu ambacho leo nataka nikufungulie ujue. Kampuni yetu mpaka pale ilipofikia, kuna mpango kazi ulioletaga. Binti alivyokuja akaniambia ukweli. Ule mpango kazi au kuutengeneza wewe, alitengeneza yeye. Binti hata wakati mko chuo alikuwa na akili nyingi anakuzidi wewe. Ndio alokusaidia wewe ukapata ufaulu mzuri hata ukaenda kusoma nje. Ni ukweli ni uongo? Wewe si kizibo tu au unadhani mimi sijui? Binti anakuzidi akili, kibiashara yuko mbali, na ndio alosaidia hii kampuni mpaka tumefika hapa. Mafanikio ya kipesa tumeongezeka, tumechukua miradi kibao, ni kwa sababu ya msaada wake yeye. Unajua kingine alichokifanya ni nini? Ulivyoondoka ukamwacha chuo, binti alishindwa kumaliza chuo kwa sababu alikuwa na mimba. Aliendelea kuhangaika na mimba yako ukiwa umeondoka. Alikupigia simu nyingi wewe baada ya kwenda Ulaya, ukaanza kuhangaika na mademu wa Ulaya. Ulikuwa unapokea simu zake. So ni mblock, ukambana kila sehemu kiasi kwamba ukautaki tena kuwasiliana naye. Uko unamuona demu wa Afrika tena, si ndio? Umepata mademu wazungu. Alafu sasa hivi unaongea kitu gani? Sasa hivi umechanganyikiwa. Unakuja kuuliza kitu gani? Sikia iko hivi. Huyu mwanamke alinifuata akaja kuniambia changamoto anazozipitia. Alikuwa anatamani aende mbali na mtoto wangu kwa sababu aliniambia ukweli kuwa mtoto ni wa kwako. Na nikaenda kumpima DNA huyu mtoto, ikathibitisha DNA kuwa huyu mtoto ni damu yetu, maana yake ni mtoto wako wewe. Kwa ajili ya kumlinda huyu mwanamke asiende mbali, kwa sababu alikuwa anataka kutokomea kusikojulikana na huyu mtoto, nikaamua nimuingize kwenye kampuni yangu na nimlete kwenye hii familia, kwa sababu aliniambia kila kitu, hata mpango uliokuwepo kwenye kampuni yangu na ufanyia kazi aliuandaa yeye. Kwa nikaona ni mtu ambaye tunamhitaji sana kwenye kampuni.
na ili niendelee kumlinda, aendelee kubaki kuwa chini yangu, nikaamua kumuoa. Na nilimuoa kimakaratasi tu, tulienda tukasainishiana mahakamani, nikawa nimemuoa. Sasa ningefanyaje? Sikuwa na mapenzi, lakini nilimuoa ili mradi niweze kumdhibiti akae chini ya himaya yangu, ili damu yangu isiende mbali. Na tukaamua kumpangia yule mtoto nyumba sehemu nyingine, kumpa anti yake aishi naye, kwa sababu ya vita za kibiashara ambazo tunazo na maasimu wetu. Kwa sababu inafikia stage, kuna muda hata wanataka kabisa kututoa maisha yetu. Tukaona mtoto angeishi kwenye hatari kubwa. Ndio maana mtoto akaamua kukaa sehemu ya usiri, sehemu ya kificho. Najua kila kitu. Unadhani mimi sijui? Hata huyo mtoto mimi ananijua. Mwamba alikaa kimya na mzee akamwambia, wewe ni mjinga, ni kizibo. Wewe sio kitu. Huna msaada wote hata kwenye ile kampuni zaidi ya huyo mwanamke. Huyo mwanamke ndo mchongo mzima, ndo kila kitu. Alafu unakaa hapo unaongea nini? Unaongea kama hauna akili. Mwamba alitulia. Wewe baba, hivi unajua kutulia? Mzee aliongea mpaka akapandisha sukari, pressure ikapanda, akaanguka, akapelekwa hospitali. Anarudi, binti anauliza vipi, mzee anaendeleaje? Anasema mzee amepata stroke, na ile stroke imepelekea apumzishwe kwanza. Daktari amesema tumwache apumzike, lakini muda wote alikuwa akikuita wewe jina lako. Mzee anakuita wewe kila saa. Binti akamwambia Mwamba, ni vyema usiendelee kumsumbua mzee. Kama daktari amesema mzee anatakiwa apumzike, naomba muache mzee apumzike. Usiende kumletea usumbufu, hususan wewe. Umekuwa msumbufu sana kwa mzee. Binti akarudi akakaa. Mwamba kumwomba msamaha binti anataka, kutaka kuzungumza naye anataka, lakini anaanzia wapi? Anashindwa kujua aanzie wapi. Mwamba anajikuta sasa afanye kitu gani? Afanyeje ili aweze kueleweka? Hii ngoma inakuwa ngumu. Mwamba inabidi awe mpole, maji yanazidi unga, anapitiliza. Hii ngoma tayari imeshambana kunako. Anatamani kumsogelea huyu mwanamke aongee naye. Anamwambia, nisamehe sana. Nimejua namna gani nilifanya maumivu makubwa sana kwenye maisha yako. Nilifanya usaliti ambao ulikupa maumivu makubwa. Sasa ndo mimi nayapitia yale maumivu. Sikuwa mkweli. Nilikuacha peke yako, ukahangaika peke yako. Haukupaswa kuwa mwenyewe, lakini uliteseka na mimba mwenyewe, ukahangaika mpaka ukamzaa mtoto ukiwa mwenyewe. Nisamehe sana kwa yote ambayo nilikutendea. Sikujua, nilifanya makosa makubwa sana. Sijui hata nianzie wapi. Mwanamke vinamuuma, machozi yanamtoka, anakimbia anaondoka. Baba amerudishwa hapa nyumbani. Kutembea kidogo bado, anatumia hiki kiti. Mwamba anasogea, anakuja kumwomba baba yake msamaha kwa tabia yangu niliyoifanya. Mzee, sikujua kinachoendelea humu ndani, nikafika tu nikaanza kufokafoka. Sikujua mmeshafanya mangapi mengi kwa ajili yangu, mimi sikujua. Mzee wangu, nashukuru sana kwa kuniokolea mtoto wangu. Nashukuru sana kwa kuruhusu mtoto wangu asiende mbali na kumjali na kuendelea kumtunza mwanangu. Leo ningeenda kumtafuta wapi huyu mtoto? Nisamehe sana kwa yote niliyofanya. Nimefanya vitu vingi vya kijinga, upumbavu mwingi, lakini niko chini ya miguu yako. Naomba unisamehe. Mzee anasema, binti ni mwema sana. Binti ni mtu sahihi sana. Wewe ulikuwa mtu sio sahihi sana kwake. Umekosea vitu vingi sana, lakini binti bado yuko hapa na ameonyesha ushujaa mkubwa sana. Binti amenuna, amekasirika, anataka hata aondoke kwenye hii familia. Sijui anataka aondoke nini sasa? Anamkimbia nani wakati ni mke wa baba? Au vinamshinda tena kuishi na Mwamba humo ndani wakati ndo baba wa mtoto wake? Mwamba amekuja kuomba msamaha na namuomba huyu mwanamke asiondoke. Lakini kilichotokea, bwana we, Mwamba kamla mate na mwisho wa siku akaupiga huu mzigo. Wamenichanganya hawa. Wanashia na baba au ikoje? Kumekucha asubuhi, mtoto ameenda kuletwa. Mtoto alivyomuona babu yake akakimbia akamkumbatia babu. Vipi babu, habari za hapa? Salama. Nilikumisi. Nisikia umeenda hospitali, unaendeleaje? Babu anasema niko safi mjukuu wangu. Dogo anashangaa, mbona anamuita babu amuiti baba? Oya. Dogo anamuuliza mama, kwani huyu nani alosimama huko? Mama anamwambia huyo ndo baba yako. Oya. Dogo anakuja kumkumbatia baba. Machozi yanamtoka, baba haamini. Huyu ni mwanae, anamuona leo. Sasa ngoja nikusanue, ikoje? Huyu mzee sio mshenzi. Huyu mwanamke mzee alimuoa kwa niaba ya mtoto wake. Na huyu mwanamke hakuwa anafanya chochote na huyu mzee, ila mzee alimuoa binti na akamtunza kunako hii nyumba kama mke wa mtoto wake. Yaani alimuona kabisa hii ni future ya mtoto wangu, akaamua kumweka humu, lakini ili amlinde na ampe heshima na thamani humu ndani, akafanya kama ni mke wake na kila mtu humu akajua ni mke wake, lakini alikuwa ni mke wa mwanae. Hajawahi kufanya naye kitu chochote. Mzee ni mtu mzima huyo, hawezi akawa mshenzi kama namna unavyofikiria. Ona sasa, unaangalia movie unamwona mzee ni mshenzi. Mzee wa watu sio mshenzi bwana, msimwazie hivyo. Mwamba anarudishiwa mkewe rasmi na mzee anamwambia, huyu ni mkeo, hiyo ni familia yako. Mwanangu, ile familia yako. Mimi nilikuwa nakulindia tu. Tunahitaji wazee kama hawa.
sio walafi, anakulindia mkeo na fresh kabisa, unarudi unakuta mkeo yuko salama. Mtoto kamkumbatia babu, baba kamkumbatia mkewe, ni mabusu tu wanafurahia. Hatimaye wamekutana tena. Kudadadeki, ilikuwa imenichanganya hii. Ingenivuruga kama ingebaki kuwa vile vile. Ile ilikuwa ni movie kali sana. Mimi na respect na nasema ni movie kali sana, na wana wamefanya mengi sana makubwa. Wameupiga mwingi sana. Shout out sana kwao. Sijui wewe unasemaje? Vipi? Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare, lakini kuna channel nyingine na introduce hapo. Nitaweka linki kwenye description, ukigusa inaongezeka hiyo. Zote channel zetu. Hebu tuendelee kwenda speed kwa sababu mambo ni mengi, muda ni mchache. Bye bye. Mimi naitwa Joe Babila.